Dada. Ah, za size dada. Salama. Ah, samani dada. Mm-hmm. Ah, kifupi mimi sina sehemu ya kuishi. Yaani nimepoteza na familia yangu. Nilikuwa naomba unisaidie kama una 500 au 200 dadangu. Nikapata japo miogo na njaa sana. Hivi nyama chokora mkoje? Ah, hamna dadangu, ni matatizo tu. Mi bank. Ah, sijamaanisha hivyo. Sisi kwetu kuna kisima cha hela. Sijamaanisha hivyo dadangu. Hivi nyama machokora ni matatizo gani nyie? Hivi wale wanaokuta makopo wanaomba mtano wa chini na magemu naona tunaona vichale. Hebu kwa nasubi la kidogo basi. Sima subi na kupigia. Kae chini ya magari, kwa vipi? Afu. Ah, tajisoni. Ah. Kulikoni. Okay, anyway. Wale wafanya biashara wameshafika hapo na walikuwa wanakusubiri wewe tukaenda kusaini. Ah, okay. Basi waambie nakuja mara moja. Ah, sawa. Ah. Nani mpenzi wangu? We, nani mpenzi wako? Mimi Fina, tunachateki mtandaoni. Tatizo wanawake mnadharau sana. Yaani kwa mtu ana pesa mnamdharau. Mtu akiwa na pesa ndo mnamheshimu. Sasa nenda kamtafute Sony huko unapoenda. Mimi sio Sony, kamtafute Sony huko. Sawa? Wewe?